Oya, kama unakuona huyu mwanangu wa Parkland gani kukupanga mzee. Oya wewe. Yaani ndio hapo tunakushinda naga. Acha maswala ya kuzubazuba. Ule mjongo ule mwanangu wa Parkland ndio kupanga ndio huu sasa mzee. Cheza nao. Tena kuonyesha kule jikoni na kila sehemu mwanangu, yule manzi inabidi umkanyage vya kutosha. Oya, yule manzi mimi napiga, yani nampigia kila sehemu, yani kila sehemu mpaka hapa jieleza kwa mchanuo. Sasa wewe kuma yule wako endoka tombe, mwanangu unatomba kama ajuza vile. Oya wewe, wa mwanangu mimi naenda kukanyaga kweli. Yani mwanangu nyumba nzima ina inukisha kuma, acha kwenda tombea kila sehemu. Mpaka juu ya meza nitampanulia. Sasa kwa mama yake mimi nimekupa ile michongo. Uende karibu, maana nimemwachia nyumba kwa hizi siku mbili mzee mama. Kwa maana yake ni jioni yani. Kwa demo itabidi nimpigie simu sasa hivi aje, si ndio? Wewe leo mimi jioni nakuja hapo mzee na strategy nyingine kumpiga hela. Nakuja na plani nyingine usijali. Lakini for the meantime sio ule mpongo tu unaotumia. Itabidi utumie na vidonge vingine nakupa mzee. Nitakupa na vidonge vingine mzee upige show kama alien. Vidonge vingine tena vya nani? Yui mambo. Ah, wewe msanii wewe. Kuma ni unataka kunipa soa bora rafiki yangu. Kuma ni nini? Yaani msanii unataka kumchafua, unataka kunitasua mboni? Mimi ni pake mkongo. Tena nime vidonge na bado tena na nguvu zangu za asili mwanangu. Wewe unataka mambo yangu ipasuke sasa. Hivi unataka yeye unataka yeye. Wewe sana. Ndili ni 100k. Sasa 100k kuna mtu gani atakupa 100k hivi? Angekuwa basi anakuma hata chuma ningeweza. Sasa mwanangu kuma yenyewe ni nyama hiyo inaenda kupiga. Kiangalia kama nini vidonge mkongo bwana. Kumka mwanangu mimi sio mzee bwana nguvu zangu za chini. Ale mwanangu wewe ni to dogo kwa hatari na akili yani. Wewe relax. Relax bwana. Niko basi sawa nyumba nishali fix mwanangu. Paka sasa unaamini kwa mimi mzao started. Amini wewe hii hapa umecheza kweli lakini mwanangu mimi nishutaka mwanangu za kumeza vidonge mikongo. Ah mwanangu utakuja. Utakuja kwa baada ya miaka mitano mwanangu bwana wangu utakuja kwa kama kimjuice kilichokufa rafiki yangu. Kwa sala ni rafiki yangu. Bila hela hakuna kinachoshindikana babu. Unachonga hata uboa chuma wewe vipi? Kuma nini?